Now moving on, one person has died and scores injured after a modern coast bus plunged into a river in Masosa area of Kisii town on Wednesday morning. According to a passenger who was in the ill-fated bus, the driver of the bus, which was heading to Rongo from Mombasa, lost control and veered off the road, hitting a pedestrian who died on the spot. Kisii Central OCPD Amos Sambasa says a rescue mission is ongoing. The injured were taken to the Kisii referral hospital. Tumetoka Mombasa kuelekea mini Rongo. So tumekuja vizuri. Gari kwa mepark pale. So kuna watu walikuwa na shuka. So katikelela kwa tuto na shuka. Ndiyo nikasia kitu imelepuka. Ambao na shuka kwa niyo handbrake ilikuwa imekatika. So handbrake kukatika, tukweza kudu nyuma rivers. Ile ya speed ya juu sana. So tulipofika mahali kama hapa, kuna matatu ilikuwa imepakiwa hapa. So tukagonga hiyo matatu. At least katupunguze ule mwendo. Tepa kakangana kidogo, akaona huku kama pengine henge kuwa mzuri, mlake hiyo basi ingeshika mwendo zaidi. Ndiyo akaielekeza hapa, kidogo nikasikia basi kichwa imepanda juu, sisi wanyuma tukokoma kwa shimo. Basi kaingia hapo, kidogo kidogo mimi nafikiria kama ni ndoto, nikajipata kweli, nikatoka hiyo harakati. Sasa nikaona sasa hapa ni vizuri, nianze kung'ang'ana kutoka. Natekele kung'ang'ana kutoka, hapo chini unajua ni mbali hata ukisimama ufiki huku juu. Bahati nzuri nikapata jamaa alikuwa amesimama hapa tayari, akanyoshia mkono akaniambia bwana leta mkono bana. So jamaa kweli amenisaidia akanivuta, nikaombea kuna wengine pia ndani tujaribu kuwatoa. Ndio saa pia wamejaribu, watu wanatakao walikuwa ndani pia wamejaribu kutoka, na kama kuna mwingine pengine alipita na kioo, sisi kujua leo sio basi tutakuwa imenuliwa. Lakini baadhi yetu wengi sana tumejaribu kutoka, tumetoka vizuri.